Yes, mkashaka jakuwa tuikacha tuise uwalilo. Njaga uwekani. Kama kutandika, kakatandise watu walio. Kalikane isiru watu la. Iwe, kutuka naguru dimanga, panangi uwekani. Kala udiyo, kwa ulijie jati, iwe gashia tumbavu. Mbaja kucharu. Mbaga tumanyia, naso kaja. Saga kano kashina uga mutike mami baibanyi guna. Ya katambula shogi da kukanyuka. Iye kugende tuno rumba. Rumusaje efura kwa mjini nchonga. Ne katula ni mga basaja na basaja. Racho otiti ya tuna teka muka katengo tengo kona. Akati mkashaka ntuali gechifana nye. Na idu demanga. Vaja basembele. Ujaka kwa tambula. Sobule gita kukanyuka. Nganu wabu ina katengo. Jasho gaitamu isho taburo gibi. Wow. Naga video channel spada kusatika kumisiga za fibu namba lamba. Wekanyi. Mukasia kano, waruwa mutemu ya janga asembira. Unikabwe bimbrimu jine ntonga. Kaja itewo, manange wekani. Ngambe tuwele kedeka pia ngabulijo, ilanga vije chani ngabulijo. Yesi, bavije mwinamu gama mutia, kansuile mulikiria. Mukasia kano, waruwa kanyunya kalika kaba. Unagidoku jamashi ngaraba, wekani. Mukasia kano. This is not good. Yagano si kirungi. If we walk away now, we can be in Mexico in 5 hours. What the fuck is the matter with you, Vic? Yagambo msaja kama Mexico. Now he's made you sick. Si msaja mwangu je tuzeko msaja mzibu nyoka mara. Wekanye. Ulekede kapya. Mbe. Kana smula kana kajegere. Wekanye. Ike chani gabujo. Hey, chasi. Max Pressive. Fogwele de manga. Wekani, panage, jaga wekani. Lekede kapi anga bulijo. Panage. Wekani. Mbe nari, unatuka kwa te nari. Panage wekani, unakuwa si nari. Devine vye shagala. Mba explosive. Nono sinaba. Panage wekani. Panage shaga, unakuwa si nari. Akuwa si nari. Je vile vishaga la buna ivoa yangu kwa niga basaja na basaja watu tikija katengo tengo gashia wajide mbaja kucharo yangu tuwane umusaja mwitaka nga muramu mgena mwende tere mwa kuwana mwende explosive panange mwende kwa ja mwono kaja ita ude manga baka wansi lingira kuno kuna kwandula ita itiba hali target. Place. Mu munyonyo buli kifocho nacho na. The son of a bitch is dying. Umusajja ngai mwetaka nga mulamu. Mu munyonyo mumulete wano. Katunda wangi. Wekanye. Ulekede kapya nga bulijo. Lwaki otikira. Jangu twale mu gabasajja na basajja. Round kick. Eyo. Gashia. Na mutunulira. Wekanye. Wejire. Watakano, kerubatura, nasokabuka, wewe, panage, jaga wekani, ngai vije chani gabuja, adika kumisi gaza fwe ulamba lamba, wekani, mbaka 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 siya tumbabu, mbaja kucharu, round kick, hey yo, wekani, jagua wansika wuna wuna, mama jabu, mukashia kano, nishoka na mjako bine bintu. Yamugamba chimuti wanika. Surrender. Best pal. Wawe. Wawe biasi. Kasi ya tumbangu. Mwejire. Hehehe. Oshaga. Oshaga nesteru watula. Omuteja. Tugenda kula kutia. Togwa muna ikatengo tengo. Guma. Yes, huh? Stegera. Yangu tugende. Manange wekani. Hey, biasi. Manange jibuleti. Kwa buleti. Jaga wekani. Kwa buleti. Hele, hele, hele. Mike check 1, 2. Uya kambali. Maka chari. Habacha ya chapa. Uwa kashia inagua pembe ni rude wanga. Panange njaga wekai. Kuwa bulet. Unaba itawu. Panange mnyambi. Wekanye. Lekede kapia gabu lijo. Lije chani gabu do. Nasuka mbete rude manga. Na kwa tabuleti.
Nabagamba kwa msigaza fi ulamba lamba. You. Igwe. Bitch. Gwe msege. Inje msege. Tomi mvumanga. Ndio kuma msege. Siaga kuma. Yani ndio kuma msege gasi. Now look what you do. Maina ebyokola. Kuleta kana kashiru watula. Give me this gun. Paka shiru watu ya tumbavu. Ugamu mpe shiru watu wangu ugana gashia. Umuchaja mkabwe. Unetoka na vayo. Kalaudi yo. Shiru watula. Uga shiru watula. Uwe biyashi. Ibulet. Wataka nge. Iwe. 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 Uwe kanyi. Wabwe chigoku wembule. Wawawa. Paka shari. Natuka keuma. Kakaita rudi manga wekanye nakonga kashako kubiti kakubona mkono ba bullet mkato rudi manga mchigeregere wekanye anugira kanu kashelu bakula akakwata nono sinaba kwata ji bullet kasiya tumbavu uwejire nono sinaba banangi njaga wekanye wewe kwata ji bullet nange eyo round kick eyo kanye hele hele make check you want to which are the machine kasi I told you to go for help na gambo gendo sabo buyambi gambo gendo etofu kwa mtu nemu ko buyambi netu wera icha tunacho funa buyambi kasi yakano ngira kuno kuna kwanjula baby yash banage bija tonguna na suka wa unika una kwa yesha chanya ji explosive we byasi bullet badage wano ekisi purosi bumuganda wange yeri kama ya amanyi nenga njaga weka bije chani gabuli atinga ko psigaza fi bulamba lamba nabo boina katengo tengo wano vwawo wawe anange waji bullet wanange njaga weka ni wao kuwa ekisi purosi bu je bune besagara kuwa kino gatia tumbavu yejire mwena Tukakuwe ude manga Hata nusinaba Mwekisa soka janga asembia Banange wekanye Wacho titida Jankuwa ni mga basaje na basaja Vua maka tengo tengo Jantu kwa reo kumukono kumukono Nasuka kanyu gabino I've been looking all over for you Bade kunyonye kezo kumulaka wanga kawira Nemka cheka nukenyu tuja kwa taganamu Nga basaje na basaje Nga tuwa ikutitida hurt my feelings. Mpudi langa kenge diye nwana mundo oja. Kenja kamge biyasi. Iwe. Anage. Kenja kamge biyasi. Kuna nasiasa njawi biyasi. Kenja. Nakube biyasi. Kenja njaga wekani. Kenja chani gabli jo. Kenja kumisigaza febula amba amba. Nikagua kamba. Kumisaja ga kunjita. Inesonga siwa risiri ya asi. Kumisaja ga kunjita. Wekani. Uwe biyasi. Kenja nga kamge biyasi. Babyas, Ateno Sinaba, Babyas, a chokra, and you got Koja, Jaga Wakan, a Janga one with the Yash, Yaku Babyas, and Mulana, and all the other Sanji Yash, No Sinaba, take it, what the Yash, Wajakucha, Yaskan, Munogaita Kiza. Nese uyakija. Nambia tuwele kede ka super action. Uwa ujaka kwa champula. Tuwele geza kwa kanyonyoka. Wow. Tuka na itano. Na soka kwa kambari ude manga. Uwe jebiasi. Ugasia. Na chiku wa mianda. Uwa manda. Na tuwe jamanda. Usaga nuko siaga na wanto. Ha ha. Zemine nga bebe siaga la. Banange wikani. Kakati soka na ulia masasi kakamunoje oh wawawawa peye ibilewe chagala matage hele hele jemdiwe nga bibi chagala jamuchi akakoja nakakwata namuka nge udimanga jaksuka wao Nika shula kushuka wawo Utelevu Nemu kama na simbe ukagala Nida kusamu kama bankumide Chigango chatude Tulaba kadaku Mwilaba